Amani. Ni uchafu mingi. Ni uchafu, madai kitu ni chafu bwana. Ni chafu vitu vingine. Nipige tena. Na mimi nasikianga vitu chafu ndio tamu. Vitu chafu ndio tamu. Ama unasema aje? Mambo ndugu yangu. Mambo ndugu yangu. Kile tunafanya hapa tunatumia cab cleaner. Tumekuwa na mashida mingi. Tumekuja kwa mtaalamu wetu Jakababa atuokoe. Hiyo zimechoma. Hizi zimechoma. So hii ni Nissan Note hii. Tunataka tubadilishe plugs. Change plugs. Tungarisha hapa kwa injector vizuri. Alafu sasa tuendelee. Safari yetu inaanzia Nairobi. Sasa mlikuja na gari mbaya ama nini? Mlikuja na gari mbaya. Sio namba, angalia plate hapa. Hapa KDH. Lakini ni 1997. Ama ni gari mzee ndo mnapendanga. Mimi naona hii ndio shida. Hii ndio shida. Tulipiga gari tukaenda nao teketeke. Sasa imekuja tumepata slight issue. Tukakuja kwa mtaalamu wetu Jakababa hapa. Tunakuja na mashine zetu ndogo ndogo za kufanya kazi kama cab cleaner. Tunaosha carburetor. Si carburetor lakini ni choke cleaner. Baada ya kuiosha ni kutoka upepo. Kata upepo mpaka Nairobi. Hii inafunguliwa hapa. Hiyo inafunguliwa? Hii inafunguliwa, hiyo ndio ni step motor. Hiyo sasa inafunguliwa tuoshe. Kisha oshwa maana inakuwa shwari. Gari inarudi moto kama pasi. Inaingia? Kitu ni nzuri bwana. Sasa kabisa hii plugs umenunua? Bado, ndio nataka kwenda kuchukua. Hii kitu ni pesa ngapi? Hii cab cleaner. Naona ile chafu inatoka. It's very dirty. Hiyo uchafu imeaccumulate. Ndio mwagika. Nyeusi. Uchafu nyeusi. Spray kuishanisha kaki. Tumepiga kabio hiyo carburetor spray yote kisha. Ndio ndio savior. Imefanya kazi yake, Imeshafanya kazi yake. Ndio ilikuwa chafu. So hiyo ndio kitu ya kwanza angefanyia vile hapa hivi. Ndio tu hapa kwa carburetor tupige mara moja. Hii chafu. Rebuilding magari. Unasemaje hapo? Nasemeje? Tuko katika hali ya kusafisha hapa tu. Sasa unasafisha nini? Kusafisha hapa hivi. Nimetumia cab cleaner hapa kusafisha hii butterfly ya intake. Haka butterfly kalikuwa kachafu. Sasa saa hii iko safi. Saa hii ni safi. Ngoja ni confirm vile umelegea, imekuwa safi. Imekuwa sawa? Imekuwa safi. Ilikuwa chafu. Okay. Inafaa ikuwe free kufunguka. Bwana director. Yes. Tumetoka kununua plugs. Ni hizi hebu. These are the
Denso. Iridium. Na zenye zilikuwa namba 10 NGK. Nigeria government of Kenya. Corruption countries. Chris, niaje? Fiti. Hiyo kitu zimetosha, inaja kununua ingine ya kuosha. Hii imetosha. Sasa msipofika Nairobi, mseme ni gari. Tuseme ni nani? Wale watu mmeacha Bamburi. na kidogo kusimia wale Watu wa gari. Kuje kazi yako ya producer pia wewe. News. Wewe kazi yako ni producer, wewe ndo unamsumbua hapa. Unaona? Sasa kurudisha hata umeshika vile inarudishwa. Ndakufuta kazi. Ndakufuta kazi. Unafunga hapa, unafunga hii clip, unakuja unafunga hii, unafunga hii. Hebu explain with pole. Si kila there are some people. Sasa ile butterfly tumespray ndio hii. Si ndio? Na tumepiga choke cleaner hapa. Hii pipe yote tumepiga choke cleaner. Haya, hapa ndani tumeweka choke cleaner, si ndio? Kwa manifold. Haya. Sasa kile mbaki ni kufunga. Kufunga nini? Kufunganisha sasa mapipes. Na ndio hizi zinaanza kuwekwa. Alafu hii gari tunafunganishwa hivi na ambapo barabara imeflood, kunaenda aje? Hapana, sitabidi tutumie ndege. Kuna boat. Kuna boat. Si gari mnaacha huku tu. Tunakuachia tu. Kwa confirm sasa. Tujue kama kumeflood hiyo kweli ama ni flood ya nini. Hata Jola ananiambia hivyo. Sasa sijui kama ni. Lakini kama kumeflood si ni sawa. Si ukipiga masaa kama saa hii. Kwani saa kutoka kwa flood ni saa ngapi? Tukoshaenda. Kwa imeisha. Unless kunyesha usiku tena. Ni ile jamaa ilitoka kwa ile siku? Ndio. Ni hapo. Si ni Savo ina flood. Kwa nadhani ni wapi kuna flood? Now we will be stuck here again in Mombasa. It's not in Mombasa, in Bamburi. Bamburi specifically. Yeah. Njoo Bamburi bambuliwe. Hapo unajua uzuri ya kuwa na assistant, kazi yake ni kuchanganyia spark plug, ujue gani ni gani. Niko sawa. Patapotea. Hiyo ndo kazi yake. NGK hata kuziweka kando. Labda anatufanyisha patapotea hapa hivi. Hiyo hata kuziweka kando. Sasa hizo zingine mbili ziko katika kitu zile pale. Hivi gani? Wewe ndo unashika kila kitu hapa. Mimi shiki kila kitu. Sasa unajua hii inafungwa nini toka? Hii inafungwa hii hata unajua nini? Hii sinia nini inaitwaje hii? Ya kuingiza hewa. Ya kuingiza hewa. Oh, it's so hot. Tenda kwa mheshimiwa na nataka kukaa kwa Mombasa. Tena kwa mwingine mheshimiwa ndio kwa Mombasa. Ile paki hii. Kwa Mombasa ni joto. Dopi. Hii ungejua kushikanisha.
isipokuwa kuangalia rebuilding magari. Unajua shida ni zile vitabu za hapo mbele mshanunua magari mnatupanga. Juu ati mlishafika masomo hizo wafikisha hapo malimuko mnatupa. Ona sasa hivi wenye unateseka. Sababu ya kutupa manyo. Tunazitupanga hizo mali. Amwezi niambia aitwaje Mjapani aliteseka. Unajua Mjapani hakuteseka akitengeneza hii gari. Oneni venye mna sasa hapo jasho mnatoa. Ni kweli. Kweli Mjapani hakuteseka. Na sisi ile kutabika kutengeneza. Hapo Mjapani wanta anazungusha hivi na yeye Isha. Power tools. Sasa hii tunaweka plugs. Sasa kama nyinyi mnaoga. Plugs zinafungwa. Ati hebu sema tena. Ni plugs zinafungwa. Hiyo ndio ile kitu anajua kwa dinga. Spark plugs. Jensi. Kuna kingine Ni mbogolo bro jana. Mbogolo ya pale kilimo alipata China wako pale juu. Wewe. Kumfanya nini? Imeenda. Wapi? Ile nyakati alikuwa anasema. Ile pale nilikwambia. Pale tukipata hoo ikipanda na nini? Ndio pale umesema tu. Nimejua. Hoo ilikuwa inapanda pale. Hiyo majina kaje bro. Sasa hiyo ni ya Kilifi imeenda. Tunasema ni reserve. Yaani ulisema ni reserve ya maji yenu. Paka Kenya wamepost. So Kilifi ya kuendeki. Ndugu yangu naona tukipanda SGR barabara ikioshwa. Bro, hakuna haja muende. Ati hakuna haja muende nini? Hiyo ni Mombasa Road. Imeflood. Imeflood. Tutapata imeisha. Unataka Kilifi? Tunataka kwenda Kilifi. Tabaki mtaani sasa. Kwa mkondo wa kulala salama sasa kumalizia. Piga start. Ngoja. Oh. Ona. Ini 3 hours ago. Sultan Hamud. Maisha traffic bado endelea kishoga bado imekuwa. Maze. Ni Sultan Hamud. Itaisha, ita unflood. Acha isha. Hapa sana kutoka saa ngapi? Dere. Awoland. Kidogo tu wache ichemke kwanza. Usipere mingi. Imeisha. Halafu Sasa mwende Nairobi, mwende mbebwe na maji. Shida juu ya shida. Nakuja na Mombasa na shida ya gari, sasa ni shida ya maji. Naambia mkate maji, amdai kukata maji. Acha maji wachukue. Haya, ukiongea hivyo utuoneshe hiyo gari yako iko wapi? Ndio ile. Ile huko ni mizipaka.
Sasa tumemaliza, we are done. So now gari imefixiwa. Now it's time for us to start our journey. Hi guys. Kaderes ndio huyo sasa. You are the fucking driver. Tukatisha upepo. That is Wakumaliza. tuonaneni tukifika.